mjambo awanafunzi uh, karibu katika kipindi cha kiswahili uh, hapo awali tuliangazia kuhusu na nimesema meedali ni maneno fiche vile vile nimeongea kuhusu meanyemaanasaa uh, tuliangazia meedhali mbalimbali kama vile kidole kimoja kivunji chawa uh, umoja ni nguvu tengano ni udhaifu uh, vile, vile tuliongea kuhusu uh, kunguru mwaga hukimbizwa e, na bwawe na kadhalika katika awamu ya leo tunaangazia kuhusu na saba ukoo uzana au ufungu uzana au, au ufungu Aa, hii ni uhusiano wa kizazi baina ya watu uhusiano wa kizazi baina ya watu kumbuka ya kwamba watu wanaweza kuwa na uhusiano eh, kuwa eh, watu wanaweza kuwa na uhusiano unaweza kuwa katika familia au kwa moja eh, watu wakiolewa kwa mfano bibi na bwana sasa ni familia na pengine wengine uh, uhusiano wa kidamu kwa moja kwa hivyo mfano ya ukoo ni kama vile mama au nina mama ni mzazi wa kike mzazi wa kike huitwa mama vile vile huitwa nina unaweza sema mama au nina vile vile kuna baba au abu baba au abu baba ni mzazi wa kiume kama mnavyojua mzazi wa kiume ni baba vile vile huitwa abu vile vile kuna dada dada ni ndugu wa kike ndugu wa kike ni dada vile vile kuna undugu wa kiume ambaye anaitwa kaka ndugu wa kiume kaka vile vile kuna nyanya au au bibi nyanya au bibi mzazi wa kike wa mama au baba huitwa nyanya au bibi mzazi wa kike wa mama au baba huitwa bibi au nyanya vile vile kuna babu babu ni mzazi wa kiume wa baba au mama babu mzazi wa kiume wa baba au mama e, mama bebu, e, alafu mzazi wa, wa kiume wa baba au mama wita babu vile, vile kuna mjukuu mjukuu ni nani mjukuu mtoto wa mwana mm, mtoto wa mwana huitwa mjukuu yani mtoto wa mtoto wako huitwa mjukuu mtoto wa mwana mtoto wa mwana huitwa mjukuu vile, vile kuna kitukuu kitukuu mtoto wa kitukuu kitukuu mtoto wa mtoto wa mjukuu mtoto wa mjukuu mtoto wa mjukuu witwa kitukuu mtoto wa mjukuu e, kitukuu mtoto wa, ki, wa mjukuu vile vile kuna klembwe klme mwana wa kitukuu mwana wa kitukuu huitwa Vile vilevile kuna kilembwekeza au kininginya mm, kilembekeza au kininginya Aa, huyu ni mwana wa kilembwe mwana wa kilembwe eh, huitwa kilembwekeze au kininginya Aa, tafadhali eh, wewe kama mtahiniwa unafaa kupata tofauti ya mjukuu kitukuu kilembwe na kilembekeza Nimesema vizuri mtoto wa mwana huitwa mjukuu mtoto wa mjukuu huitwa kitukuu na mtoto wa kitukuu huitwa kilembwe vilevile e, kilembekeza au kiningina mwana wa kilembwe lazima upate tofauti e, maneno haya tofauti ya maneno haya vilevile kuna ami na Ami na amu kakawababa kaka wa baba huitwa hmm. e, ami au amu. kaka ya baba e, itakaka wituwa... wababa huitwa ami au am vile vile kuna mjomba mjomba eh, jina jingine la mjomba ni hau unasema mjomba au a mjomba ni kaka wa mama kaka wa mama huitwa mjomba kaka wa mama unasema mjomba aua shangazi au mbiomba jina jingine la shangazi ni mjomba, mbiomba au vile vilevile kuitwa uh, amati dada wa baba. Mm, dada wa baba huitwa shangazi au mbiomba vile, vile kuna halati jina jingine la halati ni hale unasema halati au hale dada wa mama dada wa mama huitwa halati au e, hale vile vile kuna mkaza mjomba mkaza mjomba mkaza mjomba mke wa mjomba wako utamwita mkaza mjomba mke wa mjomba wako utamwita mkaza mjomba vile vile kuna mkaza mwana mkaza mwana mkaza mwana mke wa mwana mke wa mwana huitwa mkaza mwana mke wa mwana e, mke wa mwana wako e, mkaza mwana vilevile kuna mke mwana mke mwana mume wa mwana e, mume wa mwana huitwa mke mwana vile, vile kuna mavia mavia mama wa mume huitwa mume vile vile kuna mcheja mcheja mzazi wa mume au mke mcheja ni mzazi wa mume au mke mzazi wa mume au mke ni mcheja witwa mcheja vile, vile kuna kivyere kiviere kiviere jina waitanalo wazazi wa mume na mke witwa kivyere jina waitanalo wazazi wa mume na mke jina waitanalo wazazi wa mume na mke ni kiviere, kiviere. vile vile kuna mpwa mpwa jina ninalomwita mtoto wa ndugu yangu e, mtoto wa ndugu yangu namwita mbwa e, jina ninalomwita mtoto wa ndugu yangu ni mbwa e, mtoto wa ndugu wako utamwita mbwa vile vile kuna mkoi mkoi mtoto wa shangazi koma mjomba au halati mtoto wa shangazi mjomba au halati uitwa e, mkoi E, pia huitwa unawezi kuita binamu au mkoi mtoto wa shangazi mjomba au halati mkoi e, au, au binamu vile vile kuna binti yamu binti yamu mwana wa kike wa ami eh? mwana yani mtoto wa kike wa ami au amu huitwa binti vile vilevile kuna binamu mwana yani, wa kiume wa ami au amu kama nilivyosema ami au amu ni e, baba ni kaka wa babako ni kaka wa baba huitwa ami au amu kwa hivyo e, binti amu mwana wa kike wa ami au amu binamu mwana wa kiume wa ami au amu vile vile kuna shemeji shemeji ni ndugu wa mke au ndugu wa mume shemeji ndugu wa mke shemeji ni ndugu wa mke haya vile vile kuna mbu jina waitanalo dada na kaka mbu jina waitanalo hiyo ni sibling jina waitanalo dada na kaka ni mbu jina waitanalo kaka na dada vile vile kuna ndugu mlunguzi mlunguzi ndugu mlunguzi ndugu mlunguzi ni ndugu anayekufuata ndugu anayekufuata huitwa ndugu mlunguzi vilevile vile, kuna mnuna e, mnuna nani? mnuna ndugu mdogo wako mdugu, mdogo wako wita vile vile kuna wifi wifi, nani? wifi jina waitanalo mke na dada ya waitanalo jiawaitanalo mke na dada ya mume itanalo, e, na dada ya um, ya mume. E, dada mume, wifi. Itanalo, na dada mume, wifi. Vile, vile kuna mwanyumba mwanyumba jina wanavyohitana wanaume waliooa e, madada wanaume waliooa madada ama wanaume waliooa kutoka nyumba moja witwa e, mwanyumba jina wanavyohitana wanaume waliooa madada wanahitana mwa nyumba vilevile kuna mwamu mwamu nani mwamu e, kaka wa mke kaka wa mke huitwa mwamu kaka wa mke wako kaka wa mke wako e, huitwa mwamu au mlamu unawezoita mwamu au, au mlamu e, mwamu au mlamu vile vile kuna mke mwenza mke mke mwenza vile vile kuna mke mwenza mke mwenza mke mwenza jina waitanalo wanawake walioolewa na mume moja witwa e, mke mwenza jina waitanalo e, iwapo wanawake wawili walioolewa na mume moja wanaitana mke muenza. mke mwenza vile vile kuna mwanambee mwanambee pia huitwa judere mwanambee pia witwa e, chudere mwanambee ndiye nani mwanambe mwana wa kwanza kuzaliwa katika e, familia huitwa mwanambe au chudere mwanambee ni mwana wa kwanza kuzaliwa katika familia mwanambee mwana wa kwanza mwana wa kwanza kuzaliwa zaliwa katika familia mwana mwanambee katika familia uh, huyu pia huitwa chudere chudere au, au kifungwa mimba au kifungwa mimba mwanambe mwana wa mwana kwanza kuzaliwa katika familia pia huitwa chudere au kifungwa Kifungwa mimba vile vile uh, kuna kuna kitinda mimba kitinda mimba kitinda kitinda mimba je kitinda mimba nani kitinda mimba uh, huyu ni mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia kitinda mimba mwana wa mwisho mwana wa mwisho mwana wa mwisho kuzaliwa mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia mwana wa mwisho kuzaliwa e, katika familia huitwa e, kitinda mimba e, au e, jine jingine pia huitwa mziwanda pia huitwa pia mziwanda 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 au kifunga mimba au kifunga mimba kifunga mimba au kijinja mimba huyu mm. ni mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia A, pia huitwa mziwanda mziwanda au kifunga mimba au kifunga e, mimba A, sasa hii ni majina ya ukoo na tuliangazia sana majina mengi ya ukoo sasa wewe kama mtahiniwa unafaa kujifunga nira kuyabainisha e, tofauti iliyoko e, katika e, e, mada huu leo majina ya ukoo yanatatiza sana katika mtihani na unafaa kupata barabara maana ya kila maana ya kila vilevile vile kuna mamke na mamkwe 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 Eh e, mamkwe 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 mama wa mume mama wa mume mama wa mume mamkwe bamkwe ni mama wa mume uh, vile vile kuna bamkwe e baba wa mume bamkwe bamkwe ni baba wa baba wa mume amkwe mama wa mume bamkwe baba wa bamkwe baba wa mume Uh, sasa kabla sija, sija hitimisha, eh, kibindi changu cha leo uh, nilikuwa nataka nipeane swali la swali la nsha kumbuka kwamba eh, juzi niliangazia uandishi wa nsha na nilipeana mada eh, ambayo ilikuwa kimalizio sasa tena nataka ya eh, insha ambayo dondoo, ambayo ni dondoo sasa unafaa kuandika insha hii unafaa kuandika nava kuandika nsha hii uh, nsha itakayoanza hivi anza hivi, uh, hivi nsha yako nsha andika nsha andika insha, insha. takayoanza hivi takayoanza hivi takayoanza hivi siku moja baba alitoka kazini akiwa na uso wa huzuni siku moja siku moja baba alitoka kazini baba alitoka kazini akiwa na huzuni nyingi siku moja baba alitoka kazini akiwa na uso wa huzuni kazini akiwa akiwa na uso akiwa na uso wa huzuni akiwa na uso wa huzuni endelea dondoo e, sasa unafaa kuandika nsha nitakayoanzia hivi kumbuka ya kwamba nilisaisha vita vyenu mm. na nikagundua ya kwamba e, wengi wenu e, mnijaribu ingawa kuna baadhi ya wanafunzi ambao a, Uh, hawaakifishi kazi yao barabara vile vile kuna wale ambao eh, hawafuati maelekezo ama maelezo uliopewa tafadhali fuata maagizo uliopewa uh, panga huja zako kimantiki panga aya yako eh, kimantiki ili kuweze kuleta mtiririko wa insha kwa hivyo sasa hii ni nsha ambayo ni dondoo e, nsha itakayoanza hivi siku moja baba alitoka kazini akiwa na huzuni akiwa na uso wa huzuni andika vidokozo wako je ilikuwa siku gani kwa nini baba alikuwa na huzuni alitoka wapi kulikuwa na nini lazima ujadili kwa undani baba alitoka wapi kwa nini alikuwa na huzuni e, mambo gani ambayo yalitendeka siku hiyo kwa nini baba e, haikuwa kama desturi yake kuja nyumbani akiwa na huzuni kwa hivyo sasa lazima e, ujadili e, jambo ambalo limefanya baba awe na huzuni e, kwamba ungeweza kusema ya kwamba alikuwa amepata matokeo yangu ya mtihani kwamba nimefeli katika mtihani na alikuwa analeta ujumbe e, nyumbani sasa e, baada ya hapo matokeo yalikuwa vipi baba a, alifanya nini na matukio ambayo yalitendeka alafu uhitimishe nsha yako barabara kwa medhali e, fani mbalimbali mbali kama vile nahau na kadhalika tumia mabambo ya lugha kwa hayo machache nawatakia kila laheri mwye na siku njema